Hapa karibu sana, karibu mheshimiwa, karibu sana mheshimiwa, karibu sana mheshimiwa. God bless you, God bless you sir. Asante sana, karibu sana. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. God is good at all the time. Nashukuru Mungu sana mchana wa leo na Jumapili hii kwa ile heshima ambayo rais wetu ameweza kutuonyesha watu wa Meru, na akaamua Meru iwe eneo la kwanza kuja kushukuru Mungu. Najua tulitembea kila mahali tukiwa tunamuomba Mungu na tukiwa tunawaambia ya kwamba yule ambaye anatuongoza ama anatupa mwelekeo wa ile kazi ambayo tulikuwa tunatafuta ni Mwenyezi Mungu. Na ukweli maaskofu wetu muliweza kutuunga mkono na mkatusaidia maombi sana, na ukweli Mungu aliweza kusimama na leo hii Mungu anatawala katika taifa hili. Najua wengi waliweza kumuita rais wetu majina mengi, na kuna wale hata mwezi wa saba waliweza kuyanena mambo mengi mabaya kumuhusu rais na kuhuzu Mungu ambaye tunamtumikia. Leo hii ukweli Mungu ameweza kujionyesha yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa kila jambo ambalo tunalolifanya katika maisha yetu lazima tuwe tunamtanguliza Mungu kwanza, sababu katika jambo lolote lile bora tu kimweka Mungu kwanza, anaweza kutenda mambo ambayo ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mbali ambao tumefika tunajua ni Mungu. Si ndio mnakumbuka kuna watu ambao walisema rais wetu hata kama atashinda atapewa uongozi. Mnakumbuka kuna wale ambao walisema hivyo. Lakini leo hii washuhudie ya kwamba vile ambavyo Mungu anafanya. Sababu uongozi upeano na Mungu kupitia wananchi. Na siku ya Jumanne, kama vile Didinyoro alikuwa anatuambia kwa kila mikutano ya kwamba rais atainua Biblia aseme yale yote vile ambavyo ataelekezwa ile siku. Si ndio imetendeka? Ni masaa tu tunangoja, si ndio? Kwa hivyo bila kupoteza muda nitataka kutambua viongozi wetu wale ambao tuko na wao katika kanisa hili, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa maseneta wataweza kutambuliwa na speaker ama deputy speaker mheshimiwa Kadhuri katika katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tu my colleagues members of parliament tuweze kusimama, nitaweza kutaja kila mmoja alafu sasa tuweze kuendelea kwa hiyo nafasi nyingine, sababu ni sisi ni wengi, alafu nitapatia mmoja wetu ataweza kuzungumza. Tuko na waheshimiwa wengi. Tuko na mheshimiwa Kareke Mbiuki. Kareke Mbiuki ni wa kule Mara na ni wa senior. Sasa hii ni kipindi yake ya 4. Asante sana mheshimiwa. Tuko na mheshimiwa Patrick Munene. Patrick Munene ni wa Igamba Ngombe. Tuko na mheshimiwa Moses Kirima. Moses Kirima ni wa kule Imenti Central. Tuko na Gitonga. Mheshimiwa Gitonga. Mheshimiwa Gitonga ni wa kutoka kule Manyata ya. Kuna mheshimiwa Ridikiri. Ridikiri ni mheshimiwa wa pale Buri. Kuna daktari Kanywedia Mutunga. Tuko na mheshimiwa Kabiabea ni mheshimiwa ambaye tulikuwa tunafanya kazi na yeye mheshimiwa, lakini hakufanikiwa. Ni mheshimiwa wetu kutoka kule Tigania East. Tuko na mheshimiwa hapa Didinyoro. Didinyoro ni wa kutoka kule Kiaro, atazungumza baadaye. Tuko na mheshimiwa hapa, mheshimiwa Taitumu